Last 5 years, na chenda nende mwekizi David Kunza. Kwa hinzira, kapisa, kuhakikisha chirere inapitika. Mwalimu Kunza, if you can hear me, sinjiroko ya. Mwalimu Kunza, unyala kukasa na bosita. Hadinzina kasa na bosita. Handiyesi ya kasa na bosita. Eh, mshibala munu, uweza kone nende baba olanga, you are not a good man. But ninzipa kambole mwalimu makuba keke kama ako mzima. Mweki si kwa chenda na ye kuwaki kisha kurulisi matoi mshirere. Iparapare hii nimetengeneza governor na kera muda mrefu sana. Kwa inzira, mwalimu Kunza kwa chendi na ye kabisa mpaka mnaona tuko na parabara. Parabara imetoka Joyland, imeteremuka Rosterman, paka Shirere. Alafu Mungu akazungumza na gavana wetu kwa usingizi. Gavana akafikiria what the governor has done. Imetuokolea pakubwa sana. Ametupatia a loop. Ametupea a bypass. Yani hii barabara inaweza hata kutuondolea msongamano town. Ukitaka kuenda Mayakalo hata hakuna haja ya kuenda town. Una ubotokana nira mpaka kushukulu paka wabitinyu, enza paka imachiani, inzakula utushi mayakalu. Gavana nasema, asante, koneo khabiri, yasaya kuhonyi. Kwa para kosi mwoyo, Mungu akukumbuke. Bandu vishirele, tena nataka niambie gavana, asante. Vijana, nataka niwahakikishie, niliongea na gavana. Nikawambia, tuko na giza, shibakala. Gavana akaniambia Bishop ukinunua taa mimi nitalipa stima. Kwa hivyo hiyo kitu ya sola mimi hata nitangoa leo niende nayo. Tunataka kuwawekea, mimi nanunua, nimeweka shilingi milioni 3 kuwawekea high mast. Nitakuja niwawekee, alafu gavana alikubali atanilipia bill. Gavana unapoleta lami, mimi nimeweka kwa program yangu milioni 20 ya kuweka korofa mzuri hapa Shibakala vile niliwaahidi, ili watoto wasome mahali pazuri.